Asante. Labda waziri, niangazie tu kidogo kuhusiana na hili swala ambapo umesema kwamba baada umechukua wale vijana. Tukiangalia katika, turejee tu katika education kidogo. Ni kwamba katika education, the education sector, tunakuwaga na ile tunasema kwamba bursaries kwa watoto. Sasa sijui michezo umejipangaje ili kuwapata wale vijana kutoka pale chini. Maana kuna kijana kuna talanta pale mtaani lakini hajatambuliwa, ndio la kwanza. La pili, hana ile wazazi wake hawajiwezi. Na ni kijana ambaye anataka kusoma na vile vile anataka kutajirika na talanta. Maana talanta kucheza mpira ni si leisure. Ni kama ni ajira. Ni ajira. Sasa yule kijana sijui mmepangaje ratiba kuhusiana na yeye na vile vile kuhusiana na kumpa support kutoka pale mashinani na kumlocate kutoka pale mashinani. Tutaangalia kwa swala la elimu, kuna ile tunaita bursaries na tuna scholarship. Kwa hivyo hela ambazo katika elimu tunatumia kwa watoto wetu haswa kutoka katika jamii maskini, ni vizuri mmeleta pia swala ya watoto ambao wale katika upande huu wa uchezaji. Na pengine pia watoto wengi pia katika ambao wana vipawa vingi hawajatoka katika jamii ambazo zimebarikiwa ama kujaliwa kuwa na hela za kuwasomesha vizuri. Mtu kama mimi leo pia ni mfano mwema ambaye nilikuwa nikichangiwa nikisoma katika elimu yangu ya sekondari. Na leo hii kama singechangiwa ama watu kuja pamoja, basi pengine leo hii singekuwa waziri katika ile wizara ya elimu ama kule nilikokuwa, na pia kazi ambazo nimeweza kuzifanya za serikali ambazo zilikuwa katika nafasi kubwa sana. Hawa wanafunzi zile basari sasa hivi karibuni, tunafikiri wiki inayokuja tutakuwa tunakuja na sasa hivi tumeunda kamati ambazo zinafaa kupitia mafunzo kidogo, zinaitwa ad hoc committee, ambazo pia katika ziko katika wodi zetu. Na katika sheria ambayo kwa tumeweka ni kwamba watoto wa kike ukifika miaka 500 max yani umepata max 300 watoto wa kiume max 350 kwenda juu, na umetoka katika zile jamii ambazo zina upungufu kidogo. Kwa hivyo wewe unajaza zile fomu za basari na za scholarship. Basari ni ile ambayo unapata kuna mtoto ile ya kuendeleza tu. Hela ndogo ndogo unasukumia pale, umepunguziwa kidogo unaongezewa unajaziwa. Kisha aina ya pili ya hizi hela ile tunaita governor scholarship. Governor scholarship kwa msimu uliopita wa kwanza tuliweza kupeana scholarship ambayo ilikuwa ni 1035 katika kila muhula kwa wale wanafunzi ambao wametoka jamii kama hizo ambazo nimeendeleza. Na hawa wanafunzi huwa wanateuliwa na zile kamati katika wodi zetu. Katika hizo kamati pia huwa kuna mpangilio. Kuna mhusika wa kidini, kuna mwakilishi wa MCA, kuna mwakilishi wa vijana, kuna mwakilishi wa watu wanaoishi kwa ulemavu. Na katika kamati hiyo pia tuna ward admins ambao wanakaa pale. Na tunapoangalia kwa ujumla wale ma ward admins hapo juu wako na sub county admins ambao wameshikilia wale ma ward admins chini yao. Kwa hivyo ule uteuzi unaoendelea, hiyo kamati unaiangalia ni kamati ya mchanganyiko, na ile kamati imetanguliwa kutoka same polling station tofauti tofauti katika ile ward. Ili wakati wanapofanya uamuzi watoto wamesajiliwa zile forms na zimepelekwa katika ile ofisi ya ward admin, wanafanya ule mchujo, inakuwa kila mtu ana jicho lake pale. Maana pia kuna utapata kuna mtu ambaye anamwakilisha gavana wetu katika kile kikao katika kile ward. Wanaweza kuja waseme kwamba leo mtoto wa fulani ndio anahitaji zaidi. Na pia wale ambao watakuwa katika hii michezo ambao nawaulizia kwa sasa, ikiwa watakuwa wamepata alama hizo ambazo nimezisema, alama 300 mtoto wa kike, alama 350 mtoto wa kiume kwenda juu, pia waweze kutuma yale maombi ili waweze kujumuishwa. Na pia ni vizuri siweze kujua kwamba pia wanahusika katika hizi talanta. Maanake kuna vilabu ambao kuchukua hawa watoto. Na pia kuna unapata kuna partners ama hata sponsors ambao wanaweza kuwasukuma hata kwenda mbele. Sipokuwa mtoto ambaye anaendelea kimichezo kwenda mbele, najua chini ya uongozi wetu wa governor Uchilwa yako, huyu mtoto hatutamshikilia. Manake hatumwachii pale mwisho wa kaunti, tutakuwa naye kila wakati tukimsukuma katika vile vilabu. Na wakati atakuwa ameweza kupata kama ni scholarship baada ya kupitia mchujo huo, jina limekuja pale kwa department yangu sasa kama waziri, majina huwa yametolewa pale mashinani. Yes. Hatutamwacha, tutamjumuisha na pia atakuwa katika hiyo scholarship ama upande wa bursaries. Yes. Na